hatujapiga marufuku mikutano ya siasa. Watu waendelee na siasa every day. Ukipata watu wa kuongelesha, waongeleshe. Kama hawana kazi ya kufanya na wanataka kukusikiza kila siku ni sawa. There is no problem. Hatujapiga marufuku mikutano ya siasa. Watu wafanye siasa. Mtu asimame aseme mimi niko hivi, mimi na wafanyia hivi, mimi niko tofauti na wale wengine, mimi sera yangu ni hii. Ikifika saa 12 kila mtu aende nyumbani. Sheria inasema mikutano ya umma kulingana na kifungo ya 56 ya sheria ya Kenya, ikifika saa 12 mikutano ya siasa iishe, kila mtu aende nyumbani.